Hi, there we go. Karibu sana. Tunaendelea bado tunaendelea na series yetu ya computer course. Tunaendelea kama kawaida. Tumeshajifunza navigation, jinsi ya kunavigate kwenye Microsoft Office Word hapa. So tunachokifuata sasa hivi ni kwenda kuanza kujifunza. Nilizungumza kwamba mwanzo kwamba tunapokuwa tunabonyeza hizi tab hizi zinakuwa zina display ribbon zake hapa. Umeona nikibonyeza hiki kina display ribbon zake, nikibonyeza hiki kina display ribbon zake, nikibonyeza hiki vivyo hivyo kina display ribbon zake. So kwangu hapa mimi niko kwenye home na hii ndo default tab ambayo ukifungua inakuwa direct imeshafunguka. Kwa hiyo tutakachoanza kukisoma leo tutasoma clipboard na font. Kwenye font tunaweza tukafanya nini na clipboard tunaweza tukafanya nini. Then tutaendelea paragraph, tutakuja kusoma na styles na editings kwa pamoja. So hii default inaweza kukufanya ukaandika text yako vizuri kabisa, yani complete na ikatimia. Yani kama ni project, kama ni report, kama unaandika hapa na inatimia kwa kutumia tu hii home hizi default. Kwa hiyo ukielewa vizuri hapa it's better sana tukianza kufanya haya mengine huku kwenye insert, draw na vitu vingine, okay? But home ndio most important. Leo tutasoma font na clipboard. Kama tulivyoona kwenye sehemu zingine, kama tulivyosoma kwenye system kule nyuma, kama hujaanza hizi tumeshasoma system, jinsi ya ku navigate, jinsi ya ku copy na paste, na huku pia kwenye hii application kuna ku copy na ku paste. Hapa ukiangalia kwenye clipboard hapa kuna sehemu ya kupaste. Hii alama inamaanisha copy and paste. Hapa ni paste. So ukikopi kuna hatua mbili hapa. Kuna kukopi kwa tukidrag, tukibonyeza namna hii, tukibonyeza hii hapa left button, sawa, tukaishikilia afu tukadrag, tunakuwa tumemark. Tukimark zinakuja hizo hapa default ribbon, default commands ambazo za kuweza kucustomize faster zinakuja hapa. So nikibonyeza right click hapa, inabaki ile default command na inakuja hii sehemu ya kucut na kucopy. Tumeshazungumza cut, tuna remove everything, tunaenda kucopy kwingine, na tukicopy tunakiacha kile, tunaenda copy the copy yake. Kwa hiyo tuna copy, tukicopy then unaona hii hapa imekuwa imekuwa na rangi kwamba tayari huku umekopi. Kwa hiyo ukitaka kupaste unaweza kutumia kupaste hapa, okay? So ukitaka kupaste naweza nikabonyeza hapa nikapata paste options. Kuna kupaste hapa wanasema keep the source formatting, yani kwamba kama hapa tulikuwa kuna color kuna ni paste na color hivyo hapa wanasema paste. Hapa una paste the merge the formatting, yani kwamba unaunganisha zile format ulizokuwa nazo unazipaste kama zilivyo. Hapa tunasema kwamba na nikiweka pia nadhani unaona tofauti inavyokuwa, okay? Kwa mfano unaona hapa nikiweka hivi unaona inabadilisha na nikiweka hapa inabadilika. Kwa hiyo ECU una copy una paste kwa aina gani, okay? Unaweza ka paste special, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa mimi ukicopy nikibonyeza control C na copy, kama hapa nilivyoandika control C ni kucopy, alafu then control V ni kupaste. Okay, nikitaka kupaste kwa mfano hiyo nikibonyeza control V hapa mbele na kwa nimepaste hicho kitu, okay? Na kwa nimesha paste hapa. Nikidelete nikibonyeza backspace kwenye keyboard yako unakuwa umedelete, okay? So hiyo ndio copy and paste. Lakini kwenye clipboard hapa kuna hiki kama kilangi hiki kinaitwa format painter. Format painter ni nini? Format painter yenyewe ni kama kucopy na kupaste, lakini ni very shortcut. Kwa mfano unaona hii rangi hapa, kwa mfano ni mark hapa, nikimark hapa format painter pia inakuja kwenye hii hapa format painter, ndio hicho hapa. Kwa hiyo hapa nikisha mark hapa nikabonyeza hii hapa format painter mara moja, nikibonyeza mara moja inakuwa nimeimark hapa, okay?
Nikija nikabonyeza sehemu yoyote kwenye neno, kwa mfano labda nibonyeze hii bold. Nikibonyeza hii bold inabadilika, inakuwa kama hii hapa. Kwa hiyo ina copy kila kitu kilichopo kama font size, color, font style na kila kitu inakuja kupaste sehemu husika. Kwa undo tunasema tunabonyeza Control Z, au tunaweza tukarudi hapa kwenye hii kinani hapa. Kwa hiyo tunabonyeza Control Z tunakuwa tume undo. Sasa hapo tumeclick mara moja. So nikirudisha hapa nani yangu hapa, nikirudisha hapa nikaweka na koza yangu hapa kwenye clipboard, nika click mara mbili, nika double click hapa pap hapa nakuwa nimekichukua. Inamaanisha kwamba ninaweza nikakitumia mara 4 mara 3 bila chenyewe kupoteza ile nani activation yake. Kwa hiyo naweza nikatumia hapa, nikaja nikatumia hapa, nikaja nikatumia hapa, umeelewa? Umeona nikaja nikatumia namna hiyo yani. Okay? Lakini ukibonyeza mara moja, hivi unatumia sehemu moja tu peke yake, inakuwa imeshaisha. Okay? Una undo kama hivyo. Tunaendelea. So nadhani tumeelewa jinsi ya kutengeneza ya kutumia hiki kinani. Kwa hiyo ukiweka hivi afu ukikaja hiki jitu, unajua kabisa kama naweza nika copy faster, nika double click tu hapa, nikaja nikabonyeza hapa namna hii, vitu vikatokea. Okay? Magic. Okay, hiyo ilikuwa ni clipboard. Na kwenye clipboard unaona hivi vimishale hapa ni more advanced. Yaani kwamba nikibonyeza hapa inakuja more advanced sehemu ya hizo nani. Okay, unakuona kwa mfano nikibonyeza hapa inakuja more advanced ambayo unaweza ukaseti kabisa, yani ukaseti as default kwa hiyo unaitumia. Lakini this itakuchanganya sana. Tunaendelea na hapa. Hapa tunaingia kwenye font. Tumetoka kwenye clipboard na kuja kwenye font. Kwa hiyo huyu tumemaliza huyu. Okay, huyu tumemaliza. Tumemaliza huyo. Sasa tunakuja kwenye font. Kwenye font hapa kuna hii hapa, hichi kiboma hiki. Hiki kiboma hapa hichi hapa cha mwanzo hapa, hiki kiboma cha mwanzo ni fonti, yani tuseme ni font style, yani font style ambayo kuna majina na font style zake. Ukidouble click nikiclick hapa kwenye hiki hiki drop down menu hiyo, unakuta fonti ziko hapa. Hizi fonti zote ndio zile ambazo tuliziona kule kipindi tunasoma kwenye system kwamba kuna fonti kwenye nani yako. Lakini hizi fonti pia unaweza ukazidownload na kuinstall kwenye kompyuta yako na ukazitumia. Hapa fonti hizi zinatumika kwenye maneno ambayo yanaandikwa hapa. Kwa mfano huyu naye tumemaliza, tu clear kwenye font. Kwa mfano nitumie hii hapa, ni mark ya paint me. Okay, nikimark paint me, nikaja kwenye font hapa nibadilishe font hiyo paint me. Nikiwa nasogea hivi nadhani unaona inabadilika. Unaweza ukatafuta font yoyote. Okay, ukaja labda here, then ukaweka font na ukaendelea kutype. Ukiendelea kutype hapa, font inakuwa ni ile ile. Okay, font inakuwa ni ile ile. So hapa pia unaweza ukaandika kama unajua jina la font. Ukiandika hapa inakuwa ukibonyeza tu hapa ina mark. So ukiandika chochote hapa, kwa mfano nikiandika Caribly inakuja. Kwa hiyo nikipiga tab kwenye keyboard yako, nikibonyeza tab inakuwa imesha apply hiyo font. Lazima uwe umemark sehemu ambayo unataka ubadilishe font. Huwezi kubonyeza sehemu wakati haujamark sehemu ambayo unataka ubadilishe font. Hapa pembeni yake ni font size. Kuna size ya ngapi? Kwa mfano ukiangalia hii hapa ni size ya ngapi? Size ya 16. Okay? Nimekuambia hii ni quick access ambayo unaweza ukaiaccess badala ya kuja hapa. Kwa hiyo ukimark tu hivi inatokea default. Kwa hiyo hiki ndio hichi hapa. Okay? Hiki ndio hichi hapa. Kwa hiyo ukija hapa uka click namna hii, unakuta kabisa kwamba kuna font size. Unaona niki drag hii nikawa nasogeza chini, napata font size. Umeona imekuwa kubwa. Hii ni 72. Lakini kwa hapa inaishia 72 tu. Okay? Umeona hapa inaishia 72 tu. Lakini sasa je, kama unataka uongeze zaidi ya 72 tunafanya nini? Kwa pembeni hapa sasa kuna A kubwa ambayo inaonyesha kama ni kubwa. Okay? Alafu kuna A kubwa lakini inaonyesha kwa umbo dogo.
hapa ni sehemu ya ku increase font na ku decrease font. Nikibonyeza hapa mara moja unaona kabisa pamefika 80. Na huyu nikibonyeza hapa nikawa nikimaki hapa alafu nikabonyeza hapa unaona inaongezeka, okay? Na hapa ukiangalia nimefika 100. Lakini ukibonyeza hapa haukuti hiyo 100. Unakuta ni 72. So ukitaka kuongeza zaidi ya 72 lazima utumie A kubwa hii kama ambavyo ina umbo kubwa na hii A ndogo. Kwa hiyo nikikliki hapa nakuwa napunguza font. Nikikliki hapa nakuwa naongeza font, naongeza size ya font, okay? Kama hivyo. Hapa kinachofuatia hapa kuna A kubwa na A ndogo. Hii inaitwa change case. Kwa hiyo ukitaka labda nikitaka hizi kesi zangu labda kwa mfano ukiona hapa kuna drop down menu hii hapa drop down menu inamaanisha kwamba kuna kesi za aina nyingi. Yaani case, yani herufi change, kuchange herufi kubwa au ndogo. So nikibonyeza hii drop down menu kuna sentence case, kuna lower case, kuna upper case, kuna capitalize each word, kuna toggle case. Sentence case inakuwa ni herufi kubwa mwanzoni inaanza na zeni zinafuata herufi ndogo. Lower case zote zinakuwa herufi ndogo. Upper case zote zinakuwa herufi kubwa. Capitalize each words, kila neno mwanzoni mwa neno hiyo herufi inakuwa kubwa. Toggle case, herufi ya mwanzo wa neno inakuwa ndogo alafu zingine zinafuata kubwa. Kwa mfano tuanze kuapply kwa hapa. Hii ni nini? Guess hapo. Kwa mfano kama hii hapa. Herufi kubwa, herufi kubwa. Hii inaitwa capitalize each words. So tukienda tukabonyeza hapa, tukabonyeza sentence case, unaona kabisa imeleta paint me na imebadilisha kabisa, imeweka herufi za kawaida. Sentence case. Tukija hapa tukabonyeza lower case, na inakuwa ni kile kitu kwa sababu hizo zote ni lower case. Lower case maana yake ni herufi ndogo. Tukija hapa tukabonyeza upper case, zote zinakuwa herufi kubwa. Maanisha kwamba zote ni herufi kubwa, hizo ni upper case. Tukibonyeza hapa tukaja capitalize each word, tunapata kile neno la kwanza ambalo nilisema saa zile capitalize each words, yani kwamba ili kutoka hapa mpaka hapa ili neno moja na kuja hapa ili neno la pili. So kwenye neno la kwanza herufi ya kwanza inakuwa kubwa na kwenye neno la pili herufi inakuwa kubwa. Hiyo ndio inaitwa capitalize each words. Ukija kwenye toggle ukija kwenye toggle hapa nilikuwa sijamaki. Ukitoggle namna hii, ngoja ni bonyeze vizuri, toggle button. Ngoja nirudishe kwanza hiyo herufi kubwa. Yes. Toggle button. Yeah, nadhani unaona. Kwa herufi ya kwanza kanakuwa kadogo, alafu zinazofuatia zinakuwa kubwa. Hiyo ndiyo sehemu ya kuchange case. Wewe unaweza kaja hapo ukamaki tu, unamaki labda maybe hapa, then na change this, nataka iwe ni sentence case. Oh no. Sentence case labda ni lower case. Alafu labda sentence case. Okay, au ni upper case. Okay, au capitalize each words. Inakuwa hivyo. Kwa hiyo unaamua tu wewe unafanya nini, kwamba unaweza ukabadilisha hizo. Hapa pembeni ni kufuta formatting. Formatting inamaanisha nini kusema formatting? Kwa mfano, ukiangalia hapa hii formatting unayoiona hapa, kwa mfano nikibonyeza hapa, umeona inarudi kabisa kuwa, ngoja nibonyeze Control Z nirudishe. Umeona hii tayari tumeshaiformat, tumeformat tukaweka 36, tumeweka sijui tumeweka fonti, tumeongeza color, tumeweka color, tumeongeza color hapa, tumeweka nyekundu. Okay, kwa hiyo nikibonyeza hii chapa A chenye ufuto nikiwa nimemaki hapa, nina clear ile formatting zote, zinabaki neno la kawaida kabisa ambapo liko kwenye default. Kwa hiyo nikibonyeza hapa unakuta inabaki Curibri ndio nini tuseme, ndio fonti ambayo ipo ambayo ni default, na 11 ndio size ya font ambayo ni default. Kwa hiyo inarudisha kabisa katika default value. Okay, naona dakika zimeenda sana na my alarm hapa inapiga kwamba video inaendelea dakika 15, lakini tumalizie kwenye hii Okay, hapa umeona tumerudi mwanzo tofauti na hapa. Hata hizi hapa tu zimekuwa formatted kwa sababu ukimaki, ukitaka kugundua kwamba hii ina fonti ngapi, nikiweka tu mshale hapa inaonyesha kwamba hii ni fonti 11, alafu style ni Calibri body. Okay,
lakini nikiweka hapa inaniambia kabisa hii ni font 16. Okay, style ni Calibri body. Okay, kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna nini, kuna utofauti, yani kwamba ukitaka kugundua kwamba hii ni font ya ngapi unaweka tu hivi makoza hapa kwenye sehemu hiyo, inakuonesha kabisa kwamba this is Calibri body. So unavyoona kwamba hii A inavyokuwa hivi ni ina clear all formatting. Hapo umekoza remove all formatting from the selection, leaving only the normal unformatted text. Kwa inatoa kila kitu na inaacha normal unformatted text. Okay. Tutorial inayofuata tutasoma kuanzia kwenye bold mpaka hapa mwisho, then tutorial inayofuata tutaendelea kama kawaida. Thank you. My name ni CG Lichi 6. Usiache kusubscribe, like na comment. Hakikisha unafanya mazoezi ya hizi font, kubadilisha font, kuongeza ukubwa na vitu kama hivyo, kutengeneza documents tofauti. Utajua tu. Thanks. Ciao.